cheti kama zingine zimepeanwa hata kabla ya ku advertise. Another do window dressing. It is very possible for Gen Z to get into them and expose them. If there is no transparency, award those tenders, let's begin there. Because hizo pesa hizo wanaiba up front na kuja kuonga wananchi nazo. Siku hizi wanajua wananchi hawana watu. Kwa hivyo wakienda kama alikuwa juzi Murang'a wana reorganize, wanatuma machief, madio. That is why wanasema even village elders wapatiwe marupurupu ndio wasaidie kukusanya watu. That's okay. Village elders ni wananchi wa Kenya, wapatiwe pesa, lakini don't waste energy. Kwa mfano walipofika Mombasa kuingia kule attendance fee 500 shillings. Wende mkutano wa rais. Alafu hapo I think Mombasa yenyewe 1000. Unalipo kwenda kuhudhuria mkutano wa kiongozi. Hebu jiulize ni nje ina gari hiyo. Bangladesh have taken some very drastic measures. Because watu wanafikia mahali wanasema no, haiwezekani. There were historical injustices to be addressed na hii serikali ya Sheikh Hazina ambaye ametumuliwa mamlakani. Akaingia kwa helikopta, akaenda India, alimu mpaka mwisho akaenda UK. Wakatafuta mtu anaitwa Yunus, an expert in rural banking. Kufika kule, hata Chief Justice mwenyewe akajiuzulu. This is very important. Please remember Bangladesh is a commonwealth country like Kenya. It's not far removed from us. People there are demanding justice. And correcting historical injustices kama hiyo ya mauaji zamani zile. I remember as foreign minister, huyu ambaye ametimuliwa mamlakani, Sheikh Hazina huyu, na ilisemekana alishinda kura by over 60%. Recently, watu wa Bangladesh wakakataa maneno. She was actually headhunting the Bangladesh High Commissioner to Kenya when I was a foreign minister second round. I think round wa kwanza. Alikuwa anatafutwa na huyu anaro namba. Akachukuliwa, akaenda, sijui kama alimuua ama alifanya nini. So these things have caught up. Kumbukeni 2007 ni watu wangapi kutoka Mount Kenya waliuawa Kenya hii. Ama umesahau? Wangapi waliurogwa? Hey, waliuawa. That blood is still crying out from the ground. Wale vijana Jeremiah amesema bado damu hiyo inawalilia kutoka mchangani. So mimi nataka tu niwaulize changamoto hiyo ambayo iko mbele yetu, lazima tushikamane. Mimi nitaenda kila mahali, Mungu atujalie na ndugu zetu hawa. I want to thank baba yao, umewafichua vizuri kabisa kama ni deni ulilipa. Na hiyo baba yao, I want to thank him because you are people's pastor. And I've known Waititu, he was actually the first candidate wa PNU and Kibaki na ODM Kenya. Tukamchagua mjumbe wa Mbakasi, from there he went to Kabete, akahamia upande wa nyumbani Kiambu, and injustice ikafanyika kwake. You know what, people don't forget the good you do. This is why they are so excited wakiona baba yao everywhere. And I do not have words enough to thank my brothers here, Jeremiah and Eugene. So we'll go everywhere. We'll go everywhere. Umasaini,